Nambie bibi mdogo. Safi. Bwana sasa. Mimi natoka. Lakini kama nilikuahidi vile vile kwamba nyumba yako nitakujengea kwa sababu mwezi wote tayari nishamjengea hii hapa. Sawa baby, ila mimi naomba madirisha yangu yameniamu na kina AC ndani. Vyote nitaweka wala usijali. Sawa. Haya, bye. Haya baby. Mwa. Kwa hiyo mkimwanza mimi natoka maamoni hapa. Mume akija kumwambia nitakuwa kuna sehemu ndio nitaenda. Sawa? Sawa, ila kuna mzee bwana alikuja hapa mweupe mweupe vipi? Ana nywele zake zote zimejaa. Panapana kidogo. Ehe. Yule baba mwenye nyumba anatudai ana wiki ya tatu anazunguka zunguka mlango anamkimbilia. Kwa hiyo hii nyumba kani sio yako? Yangu mimi. Wazazi wake kawajengea mpaka nijengenie. Sasa. Mbona ka Alisa anajengea mimi hii yako? Kujengea wewe. Unataka kujengea kaburi ukifa.